Naitwa Oscar Dominic, ni meneja mkuu wa KDCU, taasisi ya ukusanyaji wa kahawa kwa maana ya kuhudumia wakulima wa wilaya ya Karagwe na Kyerwa. Lakini pia KDCU ndiye mmiliki wa hoteli inayojulikana kwa jina la Coffee Tree Inn Hotel. Hoteli ya kwetu hii ama hoteli ya KDCU kwa maana ya jina la Coffee Tree Hotel ni hoteli ambayo kimsingi haikuwa kwenye huduma takriban kwa zaidi ya mwaka. Tulikuwa tunafuatilia hatua za upatikanaji wa vibali lakini pia na marekebisho ya hoteli ili kuweza kuboresha huduma ambapo ilikumbwa na majanga mengi kama tetemeko na mambo mengine mengi. Kwa hiyo tumefanikiwa kuanza ukarabati huo mwaka 2020 mwezi wa 8 na leo tarehe 18 tumekabidhiana na mkandarasi kwa maana kwamba tayari hoteli yetu iko kwenye ubora wa kuanza kutumika upya. Hoteli yetu hii kwa maana ya Coffee tumefanya mabadiliko makubwa sana kuanzia huduma za kulala, huduma za chakula na huduma nyingine zote ambazo zinaweza kumfurahisha mteja. Kwa hoteli yetu hii iko tayari kwa ajili ya kutoa huduma kwa wateja ambao walikuwa wanaitumia kabla na hata wapya, lakini pia tunatarajia kuanzia tarehe 22 zile huduma za msingi kama huduma ya kulala, huduma ya chakula na watu wako wanatumia kwa maana ya mikutano itakuwa tayari kwa maana kuanza kutumika. Lakini tutaizindua rasmi mwezi Januari ambako tutatangaza tarehe rasmi ya uzinduzi ili kuweza kuifahamisha dunia kwamba tayari hii hoteli ya KDCU, hoteli ya wakulima ambao ndio wakulima wa kahawa wa wilaya za Kyerwa na Tanzania kwa ujumla watakuwa tayari wameanza kupata mapato kutoka kwenye hoteli yao, lakini pia huduma bora kwa watu ambao ni wageni mbalimbali. Lakini pia tumeona ni wakati mwafaka kwenye swala zima la utalii. Kwa sasa tuna takriban mbuga tatu ambazo ni hifadhi za serikali ambazo watu wengi wametoka nje Ulaya na mataifa mengine kwa ajili ya kupata kwa maana ya kufanya utalii. Kwa hiyo Coffee Tree Hotel, hii hoteli ya mkulima ndio hoteli ambayo hapa mjini nadhani wengi mtapita mtaiona, ambayo ni nzuri kwa wageni wa kutoka sehemu zote ndani hata nje ya nchi kwa maana kufikia. Kwa hiyo tunapenda kuwatangazia dunia na watu wote wenye mapenzi mema, marafiki wa ushirika, wakulima na wafanyabiashara mbalimbali kwamba hoteli yetu ya Coffee ni hoteli ambayo iko tayari kwa maana ya kutoa huduma ambazo ni rafiki nzuri kwa maana ya vyakula, chakula kizuri, chakula ambacho kinavutia kwa rika zote, lakini pia kwa watu ambao wangependa kupata huduma ya kupumzika muda wote. Kwa tunawakaribisha kimsingi wakaribie na tayari kwa maana ya kuanza kutoa huduma hizo rasmi kuanzia tarehe 22 na mpaka hapo tukapokuwa tumetangaza uzinduzi mapema. Katika ukarabati huu labda tungependa kushukuru taasisi mbalimbali ambazo tumeshirikiana nayo, moja kabisa ikiwa ni ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Gaguti ambako ametutia moyo sana wakati ambako tunafuatilia swala la vibali, lakini pia amesimama nasi na ofisi yake kwa ujumla kwa maana ya kamati nzima ya ulinzi na usalama mkoa wa Kagera. Tumefanya vyema, tumemaliza hoteli yetu pasipo changamoto yoyote.